Tuesday sisi wote tutokee, Mheshimiwa Oparanya tafadhali kuja. Aya aya. Kibra oye! Kibra oye! Nataka kuona wale anakaribisha baba hapa Kibra. Kwa sababu ya hali ya hanga na mambo mawili. Ya kwanza nataka niombe nyinyi wote mjitokeze kwa wingi. Tumane tarehe mbili. Kwa sababu sisi tumepeana notice vile inatakikana kisheria kule kwa Central Police Station na pia kwa police station zote hapa Nairobi. Kwa hivyo mjitokeze kwa wingi. Tumekuwa mapumziko na papa amesema turudi uwanjani. Ni wale wale wanasema atarudi uwanjani. Munajua ya kwamba hii serikali imeshindwa na kazi. Kwa sababu tangu tupate uhuru ndio siku ya kwanza watu wa serikali kwenda bila mshahara. Na hata juzi nimeona vile wanatumia pesa vibaya. Tuna waziri mmoja alitoka hapa kuja matanga kule Kisumu. Magari saba ilitoka hapa kwenda Kisumu kumungojea. Mwenyewe akaenda na ndege. Kufika kule akapelekwa matanga na magari saba ya serikali. Na tena akarudishwa kule Kisumu airport na magari saba, akaingia ndege kuja hapa na hiyo magari saba ikarudi hapa Nairobi. Hawa ni watu wa kuangalia mambo ya serikali. Wanasema hawana pesa na wanatumia pesa vibaya kabisa. Ndio kwa sababu hawa watu hawaheshimu sheria kabisa. Mnaona yale inafanyika kule Chokohola. Mnaona ile kama ni serikali, kama ingekuwa kule Ulaya, kama ingekuwa kule Ulaya, mkubwa wa polisi angekuwa saa amejiuzulu. Lakini Kiome yeye pata koko ofisi na mambo mengine ambayo walifanyia maovu kule kwa ofisi ya Jubilee. Wanataka kuchukua kwa nguvu bila kufuata sheria. Bwana wairia karibu. Asanteni.